Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Wayne Rooney, gwiji wa zamani wa Manchester United na timu ya taifa ya England, amesema kuwa Michael Carrick ndiye aliyekuwa chaguo la wazi zaidi kuchukua nafasi ya ukocha wa muda katika klabu hiyo kufuatia sintofahamu ya uongozi iliyokuwa ikiikumba Manchester United. Akizungumza, Wayne Rooney alieleza kuwa mazingira ya wakati huo hayakuruhusu kuleta kwa kocha mkubwa wa kudumu, hivyo Carrick alikuwa chaguo salama na la kimkakati. Wayne alisisitiza kuwa licha ya Carrick kuonekana mtulivu na mpole, ana upande wa ukali pia na uthabiti unaohitajika kuwadhibiti wachezaji. Alisema kuwa Carrick si mtu wa kubezwa na ana uwezo wa kusimamia nidhamu ya kikosi, jambo ambalo limekuwa changamoto kubwa kwa makocha waliopita Old Trafford. Kwa mujibu wa Rooney, tatizo kubwa Manchester United si makocha bali ni wachezaji kushindwa kutekeleza maelekezo ipasavyo. Akirejea kumbukumbu zake binafsi, Rooney alieleza jinsi alivyopata msukumo mkubwa alipokuwa anaingia Manchester United kwa mara ya kwanza baada ya kuelimishwa historia na tamaduni za klabu hiyo na viongozi kama Brian Robson na marehemu Sir Bobby Charlton. Alisema kuwa hali hiyo ya kuwajenga wachezaji kisaikolojia na kihistoria inaonekana kupotea siku za hivi karibuni, jambo lililoathiri utambulisho wa klabu. Rooney aliongeza kuwa Carrick hangeweza kuchukua jukumu la ukocha wa muda katika klabu yoyote ile isipokuwa Manchester United, akisisitiza kuwa mapenzi na uaminifu wake kwa klabu hiyo. Alikumbusha kuwa Carrick aliwahi kuiongoza timu hiyo kwa michezo michache hapo awali na alipata matokeo ya kuridhisha, hali iliyothibitisha kuwa ana uwezo wa kubeba jukumu hilo hata katika kipindi cha mpito. Kuhusu benchi la ufundi, Rooney alimpongeza pia Steve Holland, akimtaja kama nyongeza muhimu kutokana na uzoefu wake wa kiufundi, hasa baada ya kufanya kazi na timu ya taifa ya England. Wachambuzi wa soka kama Gary Neville na Jamie Carragher pia wamewahi kusema kuwa Manchester United inahitaji zaidi muundo imara wa uongozi kuliko kubadilisha makocha mara kwa mara. Kwa ujumla, Rooney anakiri kuwa jukumu alilopewa Carrick si rahisi, hasa ikizingatiwa hali isiyoridhisha ya klabu hiyo kwa sasa ndani na nje ya uwanja. Hata hivyo, anaamini kuwa miezi michache ya mpito inaweza kusaidia kurejesha utulivu na kuweka misingi bora ya baadaye, hata kama mafanikio makubwa hayataonekana kwa mara moja. Hatimaye, lengo kuu kwa Manchester United kwa sasa, kwa mujibu wa Wayne Rooney na wadau wengine wa soka, ni kujenga upya mfumo wa klabu, kurejesha utambulisho wake wa kuimarisha nidhamu ya wachezaji. Endapo hatua hizo zitachukuliwa kwa umakini, basi kocha yoyote atakayekuja baadaye atakuta mazingira bora ya kujenga upya klabu hiyo kongwe ya England, Manchester United, maarufu kama Red Devils. Kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani, usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter. Tufollow kama Kasako Media, YouTube channel yetu, subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.